Habari zenu, leo tutaangalia jinsi ya kuunganisha saa ambazo zinatumia application ya Hynofit. Saa nyingi za Hynotech zinatumia application ya Hynofit ingawa sio zote. Kwa hiyo hatua ya kwanza utaingia Play Store au App Store, inategemea na simu unayotumia. Uta search hiyo application ya Hynofit. Ukisha search uta download kama hapo unavyoona. Baada kumaliza kudownload utaifungua hiyo application ya Hynofit. Baada ya hapo utakuja utaambiwa enter your email pamoja na password, ila hiyo usiweke kwa kuwa hiyo ni mara yako ya kwanza. Usiweke email wala password ndipo kwenye go register ili uweze kujisajili kwa kuwa wewe ni user mpya. Ukienda hapo kwenye go register itafunguka kama hivyo unavyoona hapo. Utaambiwa hapo kwenye country uweke nchi yako, maana yake utaitafuta Tanzania ilipo, utaiweka hapo, utaiweka Tanzania, uta confirm, alafu utaenda sehemu ambapo eka email, utaweka email yako. Mimi hapo naweka email yangu hapo, utaingiza email. Hakikisha email yako unaiweka ni sahihi, kwa sababu inabidi itumiwe code. Kwa kushika email yako una press hapo get code, then italodi. Baada ya muda itaanza kuhesabu kuanzia 60 kushuka chini. Ikishaanza kuhesabu hivyo utatoka kwenye application yetu, utaingia kwenye app ya Gmail ili kuweza kuchukua hizo code. Kwa hiyo kama hapo unavyoona, nitaingia hapo, nitaona kuna email nimetumiwa na Haino, nitazikopi hizo code ambazo nimetumiwa. Nikishazikopi nitarudi kule kwenye app ya Hynofit, nitazipaste hapo. Nikishazipaste nita agree hiyo user agreement pamoja na privacy policy, then itafunguka hapo, nitatengeneza password. Sasa password itakiwi zipungue 8 na iwe mchanganyiko wa herufi na namba. Usiweke zile alama nyingine ya ziada kama nyota, leli, slash. Ni herufi na namba tu, lakini zisipungue 8 kama mimi nilivyoweka hapo, unaona. Kwa ambao unaiweka juu pia unairudia chini ili kuhakikisha kuwa haukosei, ni kitu kile kile. Kwa kishaka hapo ukienda kwenye next step itafunguka kama hivi. Hapo utachagua tu jinsia yako. Baada ya hapo utajaza mwaka wako wa kuzaliwa. Utaweka hapo mwaka, mwezi, alafu kimaliza utaweka tarehe. Baada hapo atuenofuatia hapo juu unaweka urefu wako, alafu hapo chini unaweka kilo zako. Baada hapo unaweka tu hapo your goals kwa siku utembee hatua ngapi. Baada ya hapo app yako itafunguka. Kuna vitu tu, kuna permission utairuhusu kama hivyo. Ukishairuhusu, ukishafunguka, hapo chini kabisa kuna home, exercise na device. Kwa hivyo utakapoenda utaenda sehemu hiyo ya device, then juu hapo utaenda kwenye add device. Ukisha click itascan hapo, na hakikisha saa yako tayari umeicharge, ipo on. Ikisha scan itatokea hapo jina la saa. Kama mimi saa niloitumia ni G10 Max, maana yake inawezekana ikawa RW32, ikawa RW34, inategemea na aina ya saa unayotumia. Kwa hiyo kisha kuja ukiklik ita connect kama hivyo, then itakwambia successful, maana yake hapo tayari hapo utalau nani uweze kupata notification. Then kwa hapo kwenye function management, ukiingia hapo kwenye notification hapo sema hiyo notification hapo, utaweza kuona ni notification gani utakazozipata. Kwa kama zipo ambazo hutaki kuzipata utaziweka tu off. Baada hapo tuangalie jinsi ya kuweka picha. Utaenda pale kwenye dial, then kwenye dial utashuka chini kabisa, utaona sehemu ya customize. Alafu ukifungua hapo utachagua picha unayotaka kuiweka. Kama hapo mimi nimechagua picha yangu hiyo hapo tayari. Kwa ukishachagua hiyo utaiweka vizuri iweze kuonekana, kwa sababu saa yetu ni around, maana kitali iko hapo. Baada hapo utaenda hapo kwenye style, utachagua rangi ya saa unataka iweje kwenye style kutokana na picha uliyoiweka. Maana kama picha bayi ni nyeusi, utaweka rangi ya saa iwe nyeupe ili uweze kusoma saa vizuri. Kama mimi nimechagua picha yangu, nimeweka hiyo rangi ya orange ya saa. Then ukija hapo kwenye position, utachagua saa ikae wapi, ikae juu, ikae kati, ikae chini kutokana na picha uliyoiweka, ili picha yako iweze kuonekana vizuri. Kama na hiyo hapo, then nikienda hapo kwenye install hapo, nitaisubiri install hapo. Kama mfano inasoma percentage mpaka ifike 100%. Ikifika 100% hapo inakuwa tayari picha yangu imehama, itakuwa ipo tayari, ipo kwenye
ipo. Yeah, naomba tuangalie kama picha yetu kweli imekaa. Unaona saa yetu hiyo tayari picha imeshakaa. Kwa jinsi ya kupokea simu sasa, utashusha chini kama hivyo kwenye saa, kisha utatani on bluetooth ya kwenye saa. Halafu kisha tani on bluetooth ya kwenye saa, utaingia kwenye setting ya bluetooth ya simu kama inavyoona hapo. Unaingia kwenye setting kabisa, kule utaenda kwenye pair new device. Ukiingia hapo kwenye pair new device itatokea hiyo Inoteco call, kisha utaiconnect. Ikisha kuwa connected hapo inamaanisha kuwa ukipigiwa utaweza kupokea. Lakini kama ukiconnect saa kawaida bila kuwasha bluetooth ya saa na kuiconnect hapo, mwangi ukipigiwa hautaweza kupokea, bali utaona tu notification nani anayekupigia. Na kama ukitaka usipokee utazima tu bluetooth kwenye saa pale.